Matiangi hana cha kutuambia. He must step aside. Matiangi, utachukua vipi ama GSU itakuwaje katika nyumba ya watu wanaendesha biashara za magendo, biashara haramu, biashara ambazo hatuzielewi, na bado tumeona GSU askari wetu wako pale kugadi ile nyumba ya wale wanaofanya biashara. Moti yangu utatuambia nini? Ni kitu gani ambacho hujui? Na kama hujui, hufai kuwa CS wa internal security. Lazima uende tupate mtu mwadilifu na wewe pia uchunguzwe. Huwezi kutuambia hakuna lolote ambalo unalijua. Matiangi, sisi kama wabunge kwanza, committee ya security, itabidi summon Matiangi akunye mbele ya committee aje ajieleze na tuone ya kwamba ukweli umejulikana. Matiangi, hapo sisi hatuwezi kukubaliana na wewe. Lazima utuambie ni nini unajua kuhusu biashara ama scam ya gold ambayo umetuharibia jina. Manake majina mazito hapo ndani yametajwa na wewe uko hapo ndani. Lazima utuambie.